Naam, zoezi la uchimbaji wa kisima ni maeneo yetu hapa ya Kitunda machimbo ndio linaanza rasmi sasa hivi. Tunaendelea kumomba Mwenyezi Mungu atujalie heri baada ya kumaliza setting. Sasa hivi shughuli ya uchimbaji inataka kuanza. Kama unavyoona jembe lishafunga. Biti imekubali wewe. Biti imekubali. Mchanga ambao ameuchukua hapo ni mchanga wa sampo ambao nimeonyesha mapoeka. Baadaye tutakuja kuangalia sampo ikoje. Hii ya kwanza kabisa upande wako wa kulia, hii ndo sampo ya kwanza, yani stick yetu ya kwanza. Hii nyingine ya pili. Hapa tunatarajia kuwa na sampo 30 kwa stick. Kwa hiyo itakuwa mita 60 sawa sawa na sampo 30. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie heri.
zoezi letu liweze kwenda vizuri na salama salimini. Kama unavyoona ameenda kuweka sambo, hii ni sambo ya tatu. Haya, tuko stiki ya tatu hapa, inatakiwa kuchimba stiki zisizopungua 30. Endelea hapo ndio.